Okay, mom, this is what I mean. Joe, but I'm saying what? Joe, chase! You mean my husband has two wives in this house? Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Mom. Mom. Hey. I wanted to tell you something. Nasacha kutumia simu kidogo tu. Niache simu? Eh. Okay. Sema. So, mom. Nilikuwa nataka kuambia kutoka leo. Nataka kuona niita Shiha. Unanirefer as Shiha, them, they. Shiha si ni msichana, them, ni wale, the many, secular, plural. So, Shiha ni ya msichana yeyo ni sawa. Them, they, ni ya mtu mwenye anaidentify as watu wawili. Kama venye, unaniambianga I should think as a rich person, even if I am poor. So, pia mimi niko hivyo. Natoka kwa kabat. Like, nataka kutoka kwa kabat. So, like, nataka kuona nita tu Shiha. Na them, they are. Sikuwelewe, kidogo sikuwelewe. Okay, mom, this is what I mean. Joe, bada mamu sengwe. Joe, chaiso! Kakabui! You mean my husband has two wives in this house and I don't know? No, mom. Eh. I'm still your son. See. Who identifies as another lady. So umesema wewe ni msichana. She had them there. Two people at the same time. Ama nilibadilishiwa mtoto hospitali. This is you, Kabuki. Yeah. Isn't it dress yangu, Kabuki? Mom, is unajua matiti ni iko wapi hapo? No, mom. Eh. Hii nguo ninavaa kama wewe hujui. So, like nguo trubena alininunulia ndo nasanga. Ini yangu. Eh. Jesus. Julia tanga kuhivu. Shut up kwanza ngoja. Let me check. 1, 2. Oh, sote siko. Pili otako inakuangalai kama hefi. Chuchu naona pati siku hapa pato. Pato ichafika. Ichafika. Mama unipati. Eh. Like. Misi msichana. What? Ni ile tu mimi na identify as zaidi ya mtu mmoja. Jesus Christ. So Kabuki unataka kuniambia nilisaa msichana. Ni mimi ni mchinga, sijui sifitu. Mama, I want you to accept me. Natoka kwa kabat. Na sitaki kuumia sababu. Unatoka kwa kabat. Oh, yani the closet. You want to identify as a she. Them. Just shut up. Ngoja, let me just make one call. Mama, usipigie guys. Gotcha. Sipigi papa yako na mpigia papa yako atakusaidia aje. Mama Joki. Apari yako chirani. Njoki yako kwa nyumba. Pu mwambia akuje kiasi msichana wangu. Sawa. Njoki umefika. Apari yako Njoki. Ona msichana msuri amepepa misigo. Njoki, I need one favor. Take this, situa netuwa shishi, them, mama ni nini. But take them inside that bedroom. Na umuonyeshe. What is not. Yes, show him. Shishi. Mom. Your turn. Naenda kucheza PS ndio kia tatoka baadaye. Yes. Asante mom. Kasi kuisha.